سانا تي في. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuhudhuria uzinduzi huu tunaokusudia kufanya hapa leo. Lakini kwanza kabisa tunataka tutoe introduction ya ofisi hii ambayo leo inafanya uzinduzi wa shughuli za hija. Serikali ya Saudi Arabia katika nchi zote duniani ndio yenye kitu kinachoitwa Wizara ya Hija, Wizaratul Hajj au Minister of Hajj. Hakuna nchi yote duniani yenye Minister of Hajj. Kutakuwa na Minister of Islamic Affairs, labda na Awqaf katika zile nchi za Kiislamu. Kutakuwa na Minister of Awqaf and Islamic Affairs, au nchi nyingine itakuwa kama Saudia wenyewe wanayo Minister of Shuuni Islamia. Lakini kwamba kuna Minister of Hajj katika nchi yote duniani, hakuna kitu hiki. Kwa maana hiyo, Saudi Arabia inapotaka, inapofanya miamala yake, kwa sababu wao ndio wenye wizara ya hija, kwa sababu mwaka mzima wanashughulika na hija na umra, kwa hiyo iko wizara nzima inashughulikia masuala ya hija. Wanapotaka kufanya miamala na nchi mbalimbali duniani including Tanzania, counterpart wa waziri wa haji hakuna. Kwa maana hiyo, inafanya miamala na vitu vinavyoitwa Hajj missions. Kuna Tanzania Hajj mission, kuna Kenya Hajj mission, kuna Masri Hajj mission. Hajj mission ziko nyingi duniani. Sasa ziko Hajj mission nyingine ziko chini ya wizara za ukafu za nchi zinazohusika. Ziko Hajj mission nyingine ziko kwenye shuo katika wizara za Islamic Affairs katika nchi zinazohusika, labda in collaboration with the Foreign Affairs, inategemea protokoli ya nchi hiyo. Lakini Hajj mission ya Tanzania iko chini ya wizara ya mambo ya nje. Hii Hajj mission ya Tanzania, kwa hiyo katika kuendesha shughuli hii ambayo wizara ya mambo ya nje ndio inasimamia jambo hili, imekasimu au imekasimu madaraka yake, imekasimu shughuli zake kwa upande wa Zanzibar katika commission ya wakfu na mali ya amana, na kwa upande wa Tanzania bara imekasimu shughuli zake kwa baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi baraza kuu la Waislamu wa Tanzania na commission ya wakfu na mali ya amana ndio tunatengeneza kitu kinaitwa Tanzania Hajj mission au Baitha. Utasikia kitu kinaitwa Baitha, Baitha. Na siku hizi pia imebadilika, wanaita Maktab Shuuni Islamia, Maktab Shuuni Shuuni al-Hajj. Maktab Shuuni al-Hajj au kwa Kiingereza wanaita Tanzania Hajj Bureau. Sasa hii ndio ofisi ya uratibu kwa upande wa Tanzania bara, ambayo ni kitengo cha Hajj mission kinachofanya kazi kwa niaba ya serikali katika kusimamia shughuli za hija. Na hata tunapokuwepo Saudi Arabia kwenye kusimamia kuendesha shughuli za hija, tunafanya kazi kwa kushirikiana bega kwa bega na ubalozi wa Tanzania na vyombo vyote vya serikali. Kwa niaba ya ofisi ya uratibu wa hija Tanzania bara, ambayo kwa upande wa Tanzania ipo chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zubair, nachukua fursa hii kufahamisha umma wa Kiislamu kuwa leo hii Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa tatu mwaka 2023 tumezindua rasmi shughuli za maandalizi ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 hijria, mwaka wa Kiislamu.
ofisi hii ya uratibu kwa upande wa Tanzania bara hadi tarehe ya leo, tarehe 4 mwezi wa 3 2023, imepokea maombi kutoka taasisi 18 ambazo zimekusudia kusafirisha mahujaji kwa mwaka huu, na kwa mujibu wa taratibu zinazosimamiwa na ofisi hii, ili taasisi iweze kusafirisha mahujaji inatakiwa iwe imekamilisha masharti yafuatayo. Inatakiwa taasisi hiyo imesajiliwa serikalini, Wizara ya Mambo ya Ndani na RITA, iwe na ofisi, iwe imelipa kitu kinaitwa bankers guarantee. Kuna deposit inawekwa katika account maalum, ikitokea shida ile inakuwa ina guarantee juu ya mapungufu hayo yaliyotokea. Inatakiwa iwe imelipa ada ya mwaka katika ofisi ya uratibu. Inatakiwa iwe imelipa ada inayojulikana kama Hajj fee. Kila haji ambao anahudumiwa na ofisi hii huwa analipiwa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kushughulikia zoezi zima la hija yake. Hizi ni commitment muhimu kwa taasisi ili iweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kuandaa safari za hija. Taasisi ambazo zimekidhi vigezo hivi na ambazo leo hii zitapewa shahada ya kuthibitisha kuruhusiwa kufanya shughuli ya hija kwa mwaka huu ni hizi zifuatazo. Kwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Nitashangaa nikisema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Yani kama ofisi ambayo imepewa jukumu hili inasimamia vile vile shughuli zinazoendeshwa za hija zinazoendeshwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Kwa hiyo katika taasisi zilizokusudia kupeleka mahujaji including Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo imekidhi vigezo. Taasisi ya pili ni Masjid Adli. Taasisi ya tatu ni Ahlud Dawa Hajj and Travel Agency. Taasisi ya nne ni M2 Travel. Taasisi ya tano ni Jamarat Hajj and Umrah Travelers. Taasisi ya sita ni Al Khaybar Hajj and Umrah Company Limited. Taasisi ya saba ni Peace Travel and Tours. Taasisi ya nane ni Sagaf Hajj and Umrah Limited. Taasisi ya tisa ni Al Husna Hajj Trust. Taasisi ya kumi ni Ibn Battuta Tours Limited. Taasisi ya 11 ni Islamic Development Center, IDC. Taasisi ya 12 ni the Registered Trustees of the Tanzania Muslim Hajj Trust, ambao ni maarufu kwa jina la Hajj Trust. Taasisi ya 13 ni Tanzania Charitable Development Organization, TCDO. Taasisi ya 14 ni I Travel and Tours Company Limited. Na taasisi ya 15 ni Zamzam Center. Hizo ndo taasisi zilizokidhi vigezo ambapo tumevieleza hapo mwanzo. Taasisi ambazo hazikutajwa zitakapokidhi vigezo, hata zikikidhi kesho, tutazipatia shahada na kuziruhusu zifanye shughuli ya hija. Zitakosa tu hii audience kama hii ya leo basi, lakini sio kwamba tumefunga mlango wa kuruhusu taasisi zile ambazo zimefanya application kuweza kuzipa ruhusa iwapo zitakidhi vigezo. Kwa mwaka huu nchi yetu ya Tanzania, katika hisa yetu ya mahujaji tunayopewa na serikali ya Saudi Arabia ya mahujaji 1025, sisi tunapewa hisa ya kusafirisha mahujaji 1025 kwa mujibu ya population yetu, population ya Waislamu wa nchi hii. Katika kota yetu ya mahujaji 1025, sisi tumeomba mahujaji 3500. Idadi ndogo sana, jambo la aibu. Tumeomba mahujaji 3500. Idadi hii ni ndogo sana kutokana na hisa tunayopewa na serikali ya Saudi Arabia. Ni matumaini ya ofisi hii kwa taasisi zetu zitafanya vizuri katika kuhamasisha Waislamu kwenda kufanya
ibada hii ya hija, na ili kutongezea, kuongeza idadi yetu na kututoa katika aibu ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Aidha, nachukua fursa hii kwa wale wote wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, waanze kujiandikisha mapema, kwa kuwa taratibu za hija kwa mujibu wa mikataba tuliofunga na serikali ya Saudi Arabia inaeleza kuwa mwisho wa kukamilisha shughuli hizi za maandalizi ya hija kwa mwaka huu ni tarehe 15 Shawwal, yani tarehe 15 mfungo mosi. Kwa hiyo kuchelewa kujiandikisha na kulipia kunaweza kusababisha kushindwa kusafiri. Baada ya kuyasema haya, nachukua fursa hii kuwashukuru wote waliofanikisha uzinduzi huu, na linalofuatia sasa hivi litakuwa ni zoezi la kukabidhi vyeti kwa zile taasisi 15 zilizo qualify. Nachukua fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru wote waliohudhuria wakiwemo vyombo vya habari. Billahi tawfiq, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.